This is my life. BTV Burundi presents Beat News. Beat News. Beat News. Turanagiye kubona baduhakurikije imbere y'abandi baririmbyi bose. Natasha, tunashukuru sana.
Natasha. Ndiba zani kya mbere ubonye nanje nje kya mbere ndakubonye. Me twashimye ubutumire. Turabashimiye cyane kubona mwadetsuri. Jena kintu na kimwe mfise novuga ubuhuye. Urakoze cyane. Urakoze cyane. Ariko naje nambaye nk'umuvoyu. This is my life. Wabonye umushatsi? Okay, urakoze cyane. Nibindi wabibona murakoze. Please, my God, help me. Kumereka kuna mufiriye. Wanda yo mama he kwenga roko kwa. Oh my God, please show me the way. Oh my God, please show me the way. Hey. Ukimpenda msanii mwenzako basi umeipenda game nzima ya Burundi au sio? Tusupportiane, tupendane, tusiwe na romba, sina mengi. Tusibaniane, tusichukiane. Kwa sababu mimi ima yeye akiinuka ni sisi sote tumeinuka. Akitupresent nje basi amepresent Burundi au sio? Kuma jambo na nawe. Sawa sawa. Wapi makofi ya Natasha na Bamba? Mwongezeni makofi bana. Eh, jina shaka kumushimira Natasha na Bamba. Kukura kaka jeste ya gize kwa kuinvita wa musicien wa artiste Burundi. Urunu rukundo alika na bereka. Sivyo? Urunu rukundo aberetse. Lakini sasa na kwa wengine wa counter success unavijua. Sasa nikasema kama ni mzungu lakini mweusi. Ana akili za kizungu. Tumeshukuru sana dada. Asante. Yaani umependeza sana. Asante, asante. Sina mengi ya kusema. Ulikosea, uliingiaje hivyo? Mimi si unajua ni free mabodi. Ulipita wapi? Hapa. Nelina siko wapi? Na heshima yangu kubwa. Eh. Kumbe wanakuheshimu? Free mabodi. Ukapita kweli? Sio hapa tu Burundi nzima. Ah, ukampigia makofi. Sawa. Sipe nyalipita huyu kaka. Nikatotoka kinama, kozi zake juu. Rangi yake kama black Coca-Cola, kama Natasha la namba. Asante, nimefurahi sana kuja hapa. Yeah. My
maisha ya kesho tui tuipange leo mama we mai maisha ya kesho tui tuipange leo mama we nawe arankunda icyo gituma mubona ama interview yose akora avuga ndamusorera ntashe ndamukunda nivo ivo kandi bizobaho uko nyene siku nilimwambia trofei waje mu mwesha nera kandi ariko arakora niki bari ko bari musahawe kindi kintu nashaka kumubwira abantu hari abantu bibaza yuko jira natasha tutavugana twankana bavuga byinshi ngo jira sizi ngo nyarumisha nishira burefu wamba nijya kubyo wamba ivyo biraza so nagira mbwi kintu kimwe Natasha ari ibintu byinshi amaze kumfasha navyo novuga usari mukuru wanje kandi ndamuba Awa dada zangu wawili wana msaada mkubwa sana kwenye muziki wangu jamani naomba mwapigie makofi mpigie kwanza kaka Bruno na pia makofi utaipenda utaipenda siwasikii siwasikii utaipenda utaipenda siwasikia mjakula lakini Natasha wajakula wanataka kula Sema basi Natasha Natasha Siwasiki sema Natasha Natasha Sema Natasha Natasha Nikisema Gaga nyinyi mnasema blue Gaga blue Gaga blue Jamaa nasema asante kwa naniko hapa Sasa bwana blue akuitia Ah si blue hapa chini So yeah, Mungu awabariki tumependeza kitu cha nadhani kasema hapa Pongezi sinata kwa DJ Rafa sijui yuko wapi kwa sababu anapambana sana so na kitu kingine ni madada zangu wawili nawapenda sana huyu kanisaidia sana sana huyu kanisaidia sana leo mnaniona naenda kitanisha kinakosa wanamsonga kwa asante kaka blue karibu